Kitu ambacho unaweza kana kifahamu au haukifahamu, ambacho natakiwa nikueleweshe ni kitu kimoja kwamba sometimes unaweza kukutana na changamoto ya kwamba kamera yako ya iPhone ukipiga picha haionyeshi, inaonyesha giza. That means kwamba ikiwa kwa nini inaonyesha giza? Inaonyesha giza kwa sababu haifanyi kazi. Sasa solution ni kitu gani cha msingi ambacho unatakiwa ukifanye? Ukutana na changamoto kama hiyo, kitu cha kwanza natakiwa uizime simu yako, afu then iwashe simu. Jaribu tena kupiga picha kama itakuwa bado liko na tatizo hilo hilo. Solution ya pili ambayo utatakiwa kuifanya, ingia kwenye reset, jaribu kureset all setting. The next session nitakuja nitaelekeza jinsi gani ya kureset setting zote, ni kwamba zirudi setting kama zilivyokuwa mwanzo. Ila pia kama ukisha reset all setting ikawa still bado iko na problem, kinachofuata natakiwa ukifanya ni kitu gani? Unafahamu kitu ambacho natakiwa ukifuate kukifanya next, au hatua ya tatu ambayo natakiwa ufanye, basi itakuwa ni hatua ambayo inatakiwa uangalie iOS yako ya hiyo simu unayotumia ni iOS ya ngapi. Make sure kwamba unavyotumia iOS ambayo iko chini, yani hauja update simu, itakuwa nayo ni changamoto. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa uangalie, simu unayotumia iOS iwe ni latest iOS, kwamba ni iOS ya mwisho ambayo wao iPhone wametoa. Kwa maana kama itakuwa ni iOS ambayo iko chini ya hapo, inaweza sometime huchangia hilo tatizo kutokea kwenye simu yako au kwenye kamera yako kipindi unapiga picha. So next time nitakuja nielekeze jinsi gani unaweza ka-update simu yako na ikawa iko very fast na ikawa ina function issues zote zikawa ziko solved. Kwa hiyo ni solution ya kwanza ambayo ni solution ya tatu ambayo ni solution ambayo ikishafeli hiyo, basi jua changamoto kamera imekufa. Asanteni sana. I think mtakuwa mna enjoy na mnapata elimu tofauti tofauti kupitia channel hii ya Marafiki Station. Kitu ambacho nataka wewe ukifanye ni kusubscribe, sababu utakapo subscribe notification zitakazokuja au video nitakazokuwa naziweka, notification zitakuwa zinakufikia wewe, zinakufahamisha kwamba leo kuna video imewekwa, kuna mafunzo mapya yamewekwa, kuna promotion za simu zinatolewa. What we do? Wako presenter Shaq the Don kutoka Marafiki Station. See you next time. Hala.